Excuse me. Inasonini nini? Ati unasikiaje? Sema tu. Nasikia utamu. Na wewe? Utamu. Hello, what are you saying? Hello. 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 Naskia la kitu. Kitu gani bro? Siogope. Naskia nikiogopa. Siogope. Naskia utam. Are utam. Are utam. Are utam. Excuse me. In a zoning room. Until Naskia. Naskia. No, where? Hello, what are you so mad? Hello? No. Naskia la kitu. Kitu gani bro? Siogope. Naskia nikiogopa. Siogope. Naskia utam. Are utam. Are utam. Naskia. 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 Naskia.